Atongeria bagisia sande ne kaunti ya Tharaka Nithi na Kitui Baugite bakaregana na WAAKI bwada mwire kwirigirwa gutumira kwe milioni magana jari NTEERE na ikaringithia kaunti jicho ijiri bakiari Atongeria baba Ûgite bakaregana na Murandi jo mwankira dira ukathithu ikarobe mwingi na ontu bubu gwitikiria ni antu bakere kiri mambura ja guchokia nkatho bari wodi ne Tharaka ireri kaunti ne Kitui MCA Muthengi Ndagara gavana Muthomi Njuki na senator wa Kitui eno kwambua Baugite kuri na bata ya mwingi gutarirwa kira kionthe bari ngienda kumenya gukonya Murandi juju kienda baibangania ara bainyiritie kinya bara bakathamwa no mwanka bethero bakiri wa mbere ikiri mambura magucokia nkatho ma MCA wa ndia Tharaka athagichetwe Muthengi Ndagara arakiri mambura masinito wa kaunti ya Kitui mweshimiwa kio wambua akiaririe guru ria housing levy fikiria murugara akisimama hapa na governor akisimama hapa nilikuwa nafikiria wataeleza watu wa Tharaka ile pesa ambao wanakatwa ya kujenga manyumba hiyo majumba pesa watajengewa wapi. Nilikuwa nafikiria watasema iko nyumba hapa siambiwa yeye Murungara ni mfanyabiashara hapa siambiwa. Nilikuwa nafikiria watasema iko nyumba nyingine iko hapa dhangani. Let me tell you and speak loudly and clearly. The housing levy, hii tax ambayo imewekelewa watu wetu, watu wa Tharaka wakiwa pale ndani. Hii ni tax ya kuhujumu na kudhulumu watu wetu. Ukweli wa Mungu. Mojumbe wa mwingino thi moshimu wa Paul Nzengu. No akiwa kirekithura na tuko hata na egato hega tuambiti Kalonzo Musyoka. No watu ikire raisi wa Ndiguru. Kalonzo Musyoka mnajua ni naiba wetu hapa na sisi watu wa Wiper. Tunasema ya kwamba 2027 ni Kalonzo tunataka ingie president. Hii maneno ya gharama imeenda juu sana. Tunasumbuliwa na kuwekewa masharti mingi na kukatwa pesa. Basi Kalonzo ndiye atatuokoa. Kwa hivyo mheshimiwa governor, your excellency, sir, na kuomba kwa heshima wewe usipeleke kura mbalimbali na huko rudisha kura yako hapa na usupport Kalonzo. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki mbitwa ya kikiri mugongo yuwe kamba. Wa 2027 munaona ni kama ule mzee wa pande ile ya lake kama hata simama. Si mmesema namna hiyo? Yule mzee wetu yule tinga. Si mlisema alikuwa ni king hapa saa nyingine kupitia kwa Kalonzo? Mkasema saa hii munaona ni kama kudagana vile kuna kaa hata kama kio hajasema naenda AU. Kukua mkubwa hei huko. Sini ukweli? Sasa mukasema Kalonzo anatosha. Mimi sikatai. Lakini my friend, wakati unatongoza bibi ya wenyewe, haikuwangi the same style kama kutongoza msichana fresh. Inakuwanga tofauti sana. Nchugumayo tuisho kagirwa warera ajirana umenyibu. Sasa bwana nyinyi mwezi mkatuambia, ati sisi, ati yule ame tuowa, na anatufinya, wacha tuvumilie tu tufinywe, kabu tumeolewa tutarudi nyumbani. Hapa kusema nini nyinyi? Akiri wako kuandamia kibuka mheshimiwa Paul Nzengu akiwa karia ba mona atongoria NTEERE ni babatire ukaridwa ndena kuereshwa bwe gapora nda mwenwe gakangangwa. Pingi hii project. Lakini tunasema ile process ya public participation lazima ifanyike kabla jambo moja alifanyika pale. Wanasema wamefanya hii wamefanya hivi. Hakuna siku moja wameniita mimi na Ndagara wakatuambia venye wanafanya. Kama sisi hatujui, nyinyi wananje mtajua namna gani? Mtaweza jua kweli? Kama kuna madini pale na wanataka kuchota wapeleke China, wewe utajua? Utajua kweli? Kama wajafanya hiyo inaitwa environmental impact assessment. Wajafanya social impact assessment. Wajafanya climate impact assessment. Na mambo mengi, wale wanyama wako hapo, nyoka zenye ziko hapo, kilimo yenye iko hapo, kila kitu, wao wanyama wako hapo wote, lazima tujue wakingwa hiyo msitu hao wanyama wataenda wapi. Ikanywa karaka mbite kwa watu ambaru anene gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki. When we are doing the high ground force, maneno ni mawili. The person who is giving up the land must be compensated with the same currency that the contractor is being paid with. Kama contractor analipwa na dola, mtu wa Tharaka ya Dagicho na Tharaka ya Pandile ingine Tharaka Nithi alipwe na dola.
Mbeleni walikuwa natuambia ile shamba, ile mashamba iko pale, iko na value ya kidogo sana. But we have since come to know that the value yuko juu sana hata kuliko Kiambu. Sababu gani? Ukichimba hapa, hapa ndiyo kuna kopa ile mingi sana katika East Africa. Hapa ndiyo iko na ile tunaita iron ore. Hapa ndiyo iko na ile ingine inaitwa ile ya kutengeneza lithium na ile maneno ingine mingi. Kwa hivyo unaweza ona Chinese wamekuja hapa bila nzengua nasema, wanachimba mchanga, wakifanya sema wanataka kubeba, wapeleke China kwa sababu mchanga ya China sio nzuri. Si ati mchanga watakuwa nabeba. Kwa napema nini? We want to do an analysis. Wakati wanafanya kuchimba, tujue nini wanachimba, ile mchanga wanachimba sio yao. Watuachie wapi? Hapa, sisi tufanya kazi ya kuipatika. Kumadharaki athagi chonki reporter wa Ru TV, Bitu wa Paul, Gwakabide.